kwa maana sana, kwa sababu tunaongelea mambo ya security Kitengela yetu. Na kwanza nataka nishukuru our county government for putting this meeting together, kwa sababu enyewe vile tumeona Kitengela wakati wa maandamano, kila mtu anautika. Sisi kama viongozi tunautika sana na tunapata usuni sana, kwa sababu hii ni mji ambayo tunaipenda sana na watu wetu tunajua majority wako peaceful sana. Wacha kwanza nishukuru security team, especially our police officers ambao nimeona mara mingi sana hapo kwa barabara wakisingatia mambo ya amani na traffic jam. These people, honestly, our excellency, they have been so hard working and so good. Na mimi nawashukuru sana officers wetu for the good job you're doing. We really appreciate, we are noticing it and we are seeing it. Keep doing that. Nataka nitoe pole sana kwa wanabiashara ambao biashara zao zimeharibiwa na hii mambo ya maandamano. Mimi nasema poleni sana. Tumeona baa mingi kama hiyo inaitwa Kuiva, tuliona siku ile wamefahamia. Tumeona hapo Rubies vile wamefahamia pale, those shops na biashara zingine mingi tumeona zimeharibiwa. Mimi nasema poleni sana kama mbunge wenu for the loss of your hard working, your hard earned businesses, na poleni sana for the life lost. Mimi nikiwa kule bungeni niki monitor what is happening in Kitengela wakati hiyo, napata huzuni sana. And you'll be surprised, Kitengela kama vile mnajua, Kitengela ni cosmopolitan na tuko na investors wengi kutoka all over Kenya. Hata pale bungeni niko na wabunge 47 wanaishi hapa Kitengela. Wananiambia, mheshimiwa, kwa nini Kitengela yetu inachomeka namna hii? So we have actually discussed mambo ya security ya Kitengela in the corridors of power kule parliament. Na tumehusunika sana. Na kusema ukweli, maandamano inaruhusiwa kwa sheria, lakini peaceful maandamano. Si maandamano ya kuharibu mali ya wananchi, ya kutupa mawe kwa security officers, ya kuchoma ofisi ya serikali kama hii, kama vile mnajua. Hiyo maandamano si maandamano. Hiyo ni ukora tupu. Hao ni goons ambao tunajua wengi wametoka mbali. Kuna wale wamepatwa hapa. Maandamano sio tena ya wajenzis. Maandamano sasa imekuwa na ukora sana ndani ya magoons. They have overtaken ile genuine protest ya watoto wetu ambao tuliona wakiandamana for good governance. Kwa hivyo sasa tumejua it is no longer ile maandamano ya watu ya watoto wetu. Sasa imeingiwa na wagoons ambao kazi yao ni kuharibu mali na kupora mali ya wananchi. Na governance iko kwa serikali, si namna hiyo? Sasa mama mboga anauza mboga, mtu amefungua baa yake, mtu amefungua duka ya nguo. Sio hao. Kama ni governance, waongee na serikali ama namna gani? Ama waende waandamane huko mahali serikali huko. Lakini sasa kuharibu mali ya wananchi is not fair. Kwa hivyo mimi na condemn hawa wawizi wanakuja kuharibu Kitengela yetu na kuibia biashara zetu. Na kama mimi mbunge wenyu, niko pamoja na security teams wetu tuhakikishe kwamba there is no longer hiyo uharibifu inaendelea hapa Kitengela. We must stop it.
naomba security teams yetu pia, we need to boost our security teams. Do whatever you can, but we need to boost our security teams to make sure, kwa sababu Kitengela imekuwa hot spot kwa Kenya mzima ya maandamano. We must boost our security, improve communication, na mimi naomba wananchi, mkiona hii suspicious activities ya watu kuharibu mabiashara na kutupa mawe kwa biashara, nyinyi mreport that information, share information. Nashukuru nimesikia kwamba ndugu zetu wanafanya bodaboda wamekuwa wakishirikiana na maofficers wetu kupeana intelligence. Let us continue, usikae na information, share na team zetu ya security, kwa sababu hiyo information ndio itasaidia ku troubleshoot mahali hii trouble inatokezea. Vijana wetu wa bunge la wananchi, wacha niseme ukweli, mara mingi sana nyinyi mumekuwa mumemulikwa sana. Na mimi nimepata intelligence kwamba naambiwa mheshimiwa, sasa hawa vijana wako wanakaa hapo wanatusumbua nini na nini. Mimi naomba nyinyi mtoe wale watu ambao wanaharibu jina yenu kwa grupi yenu. Nafikiri mnaniona hapo, mimi najua nyinyi wote. Wale watu wabaya mtoe hao wezi, mreport hao ndio wasiharibu jina yenu. Kwa sababu nyinyi ni good citizens. You've been here in Kitengela for a very long time. We know you individually. You are a very peaceful group. Lakini kuna wale watu wakora wanaingia hapo wanatumia jina lenyu, wanasema pia sisi ni kati ya ile group, mwatoe hao. Ndio wasije kuharibia jina. Pia hapo kwa bodaboda mfanye hivyo. Wale watu wanakuja kuharibu jina ya watu wetu wa bodaboda, mimi naomba nyinyi ndugu yangu mtoe hawa watu, kwa sababu leo nimeona chairman mwingine sikujua yeye, lakini mimi najua maina hapa, mimi najua nyinyi, mimi najua karibu almost everybody seated here. Mimi naomba hao watu wanakuja kujifanya hao ni bodaboda wa hapa town, na kumbe wametoka ngambo ile nyingine, nyinyi mu appoint out those people and report them. Kwa hivyo mnajua sasa imefika wakati ambayo sisi tumesema hatuwezi kubali watu wetu wa Kitengela wakose amani Kitengela. Na ndio unaona tumekuja pamoja na governor wetu. Kuna wakati kuna maneno iliendelea, mnakumbuka ile funeral ilikuwa huko. Si mnakumbuka hiyo wakati hiyo? Kuna vijana wa Masai wametokezea, wacheni nitumie tu hiyo lugha. Na walisema haiwezi fanyika hapo. Si mnakumbuka? Na nini nilifanyika? Si mnajua? Nyinyi wengi mnakaa hapa Kitengela mnajua. Kwa sababu tulikuwa tunajua kuna hao ndugu zetu ambao mnaita sijui mungiki na mna hiyo, walikataa kusiba kusika huyo mtu wao hapo. Si mnakumbuka hiyo? Sasa imefika wakati tumesema enough is enough. We have now to come out. We want to protect you. Help us to protect you. Help us to protect our Kitengela. Kwa sababu hatuwezi kubali tena mkose kufanya biashara, mkose kufungua biashara zenyu na biashara zenyu iporue. We cannot accept anymore. It has reached to a point where we say enough is enough. Peace in Kitengela is more important than anything else. Si ni sawa? Na maandamano imeisha. Si serikali imeformiwa? Si mnaona sasa? Ama namna gani? Hiyo serikali give it a chance to work. Ama namna gani? Tuko sasa na comprehensive government. Sasa sisi tumeungana, unaona baba pia amesema our country is bigger than an individual. Si mnajua? Na sisi sasa tuko hapa namna gani? Kwa sababu Kenya ikichomeka, Kitengela ikichomeka, we will not have another Kitengela. Ama namna gani? We will not have another country. So it's about time tupatie hii peace nafasi, tutengeneze serikali vizuri. Ama namna gani? Ndio kazi zipatikane za vijana wetu, lakini hawa goons, they must be held accountable. Kwa hivyo wacha mimi nifikishie hapo, nasema nimefurahi sana kwa hii mkutano. Mjue mbunge wenyu wako pamoja na nyinyi, sisi tunashikana na gavana wetu na tuna support security teams wetu, tuko pamoja tuhakikishe kwamba amani imeenea Kitengela. Tuhakikishe kwamba unaendelea kufanya biashara yako bila kusumbuliwa. Unaona mimi nangangana huko, mnaona saa hii tuko na alama tatu zinaendelea Kitengela, si ndio? We want to build a wonderful Kitengela, a peaceful Kitengela, a prosperous Kitengela. You see? So that's what we are doing. Kwa hivyo we cannot go back from reversing the strengths we make in terms of development. Kwa hivyo wacha nifikishie hapo, nasema asante sana.
let me take this opportunity nikaribishe governor wetu tutayarishe mikono karibu sana wa governor or unless it's someone else by me. Yeah? Oh, okay.